Unaona mimi nakaa nyuma ya Uhuru Kenyatta najipanga hapo pole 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 pole. I know what I'm doing, my friend. Unafikiri nikilete fujo kwa huyu jamaa ata Ala? Eh, yeah, my friend, tuendelee namna hiyo. Eh, yeah. Na tumesoma kutoka historia. Tumesoma kutoka historia. Hata nyaye walikaa nyumba nyuma ya baba ya huyu jamaa akakuwa kitu. Eh, yeah. Huyu rafiki yangu mwingine alikuja akalete fujo hapo kwa Kibaki, sasa yeye yako msituni. So, tujipange mzuri. Maneno itaendelea namna hiyo. Tumekubaliana. Mafuta ndio hiyo imepanda bei. Sinema namna hiyo. Sasa badala ya watu kushughulikia mafuta wanaanza mambo ya fitina ati wananipangia. Sasa mnanipangia nini? Pangieni mafuta kwanza iteremuke chini. Omune. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Matanyo rubaro indanga nalgotis. So nga werera. Amejawaleji tumekolenjin kongoi mising kagebwayo eng karunoni. Nigi maungu mureju. Kage ngalal eng nyun. Chema babarasa. Agumureju. Eh. Hey. Mama mboga ngojea kidogo. Niko na maneno yenu. Unajua hawa mama mboga, unaona vile wamebeba mboga? Wanajua huyu mtu ni wa mama mboga huyu. So relax. Sawa sawa. Niko na maneno yenu nitasema tu saa hii hapa. Msiniharakishe sana. Hata mimi naweza kulala hapa, mtafanya nini? Kwani mtadu? Nikiamua kulala hapa iko shida. Blanketi tu ndio sijabeba. Mutanipatia? Haya. So tumekubaliana hivyo. So mambo ya afya ndio hivyo, na tunataka tuhakikisha kwamba kila mwananchi, hakuna mwananchi anauza mali yake. Hakuna mwananchi anauza ng'ombe yake ati kwa mambo ya matibabu ya hospitali. Tunataka kuhakikisha. Unajua tulikuwa tumeenda pale Kenol kanisani Jumapili. So tulikuwa tunafanya kwenda kufanya arambe ya kanisa pale Kenol. So wakati naondoka ofisini pale nyumbani, Karen na jaribu kwenda kwa gari, askari moja hata hako hapa leo. Akuja akaniambia mambo pale ni magumu, hatuwezi kukupeleka pale kwa sababu pale kumetokea fujo, tia gasi imetupwa, mambo imeharibika, watu wamepigwa. So sisi hatuwezi kwenda na hatuwezi kupeleka. Nikamwambia sasa mfanye hivi, hata mimi najua kuendesha gari. Ninyi mubaki hapa na bunduki zenu na hiyo ingine, mimi nitaenda Kenol kwa kanisa. Nikatoka hapa tukaenda Kenol. Nafikiri wakaona huyu mtu ataenda, wakasema wacha tukupeleke. So nikaenda pale. Tukafika ati polisi amesimama juu ya madhabahu. Ati anaambia watu tokeni kanisa na amepiga tear gas. Unaona vile shetani amekuwa mjeuri kwa hii Kenya, alikuwa amefika mahali mbaya sana. So tukaambia huyu askari atoke. Na ibada ikaendelea. Sasa baadaye nikaenda, baada ya nafikiri karibu wiki mbili tatu, nikaenda mazishi ingine kule Taita Taveta. Wakati mimi niko hewani nikaambiwa ile mazishi haiwezekani. Imekuwaje? Ati askari wamevunja ile hema na wamefukuza wale walikuwa waombolezaji. Siku hiyo ndio nikasema wacha niwaambie hao watu wasiendelee kupoteza wakati yao. Ndio siku hiyo nikawaambia, I am a man on a mission. I do not have the space to retreat or the luxury to surrender. Kwa sababu unajua shetani akishakuwa mjeuri zaidi, lazima umwambie hakuna mahali anaenda. Si Mungu ni waajabu jameni? Si Mungu ni waajabu? So mimi nawauliza sisi wote ambao tumefika hapa leo,
Asante sana. Anelo kikelo gimora jo. Gimora ko wadani. Ah be no mora. La to ko kongwa lamne. Wabudo lao. Ah wa wale mwa uru malo ni wale mwa. Wa malo. Wa uru malo. Bodo wale. Uru gi nga wan dia dio. Wa malo. Oh wan ko. Wa. Wala. Kamano. Wageni mwana. Kana de na rubena rop kata sa ma chama chel ginus ni no kalemo to be na yimi mero kanya mano kata we chaini gine liye mandasa chel ginus a chuma le pasta mali chuma chal kama nane mona mandasa chel ginus mano wachi ni we ni nyi sanu budo la lapango ni la wi ne ko la foto ah nae mandasa chel ginus mana le mona ya magi pasta sma fek uda I remember mama told me my boy bina da mona we Cheka tu usoni, ukiwapa kisogo ni kusema Usifadhi chuki moyoni, elipe mabaya kwa mema Jifanya ukumbuki ya oni, no mandiko inavyosema Nilimtanguliza Mungu kwa swala, but ghafla kuja beste bolo